Tume ya Usajili wa Walimu nchini TSC Nancy Macharia akizungumza katika mkutano wa chama cha sekondari cha Kenya huko Mombasa, amesema kuwa walimu 742 wa shule za sekondari msingi ambao mikataba yao ilifutwa watapewa kazi tena. Amewahimiza wakuu wa shule kujiandaa kwa vikundi la kwa kundi la kwanza la wanafunzi wa CBC wanaotarajiwa kukamilisha JSS mwaka ujao. Afisa wakuu wa TSC waliohudhuria mkutano huu wamewasihi wakuu wa shule kuwapa waajiri habari muhimu kuhusu walimu wanaotumwa shule zao kutoka taasisi nyingine. Mkurugenzi mkuu wa TSC Nancy Macharia amesema walimu 742 wa shule za sekondari msingi ambao mikataba yao ilifutwa watapoa kazi tena. Hata hivyo, aliwaomba wafanyikazi hao kwanza wafanye rufaa kwa TSC ili kusikilizwa kama wanavyotakiwa na sheria. Kupitia msemaji wao wa kitaifa Bwana Omari, wafanyikazi pia walitaka tume kutoa mizunguko juu ya uthibitisho wao kwa masharti ya kudumu na ya pensheni pindi tu mswada wa fedha utakapopitishwa. Nancy Macharia, wakati wa mkutano wa chama cha sekondari cha Kenya huko Mombasa, alisema kuwa wana uhakika kwamba fedha za kutosha zitapatikana ili kupeana kazi kwa masharti ya kudumu na ya kustaafu kwa wale wanaohudumu katika shule za umma, kwani serikali imewekeza shilingi bilioni 1 kwa zoezi hilo. Aliwahimiza wakuu wa shule kuhamasisha walimu wanaostahiki katika shule zao kujisajili kwa nafasi za ajira zitakapotangazwa. Pia alihimiza wakuu wa shule kujiandaa kwa kundi la kwanza la wanafunzi wa CBC wanaotarajiwa kukamilisha JSS mwaka ujao. Wakuu wa TSC waliohudhuria mkutano waliwasihi wakuu wa shule kumpa mwajiri habari muhimu kuhusu walimu waliotumwa shule zao kutoka taasisi nyingine ili malipo yao ya nyumba na hali ngumu yashughulikiwa na kulipwa kwa wakati. Haya yanajiri huku mhula wa pili walimu hao wamekuwa kwenye mgomo na vilevile wakifanya maandamano wakikashifu mishahara duni ambayo wamekuwa wakipokea, pia wakitaka nafasi za ajira kikamilifu. Nikiripotia GTN TV, ngu ni Julia Kanywera.